Ili usipitwe na matukio mbalimbali na wewe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante. Mara baada ya mchezaji Faisal kukubali kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, leo hii klabu ya Simba imeamua kumzawadia mchezaji Faisal gari la kifahari kampuni ya Toyota, ambapo Faisal imetajwa kwamba gari hilo amepewa na Mo Deuji, ambalo gari hilo linafikia thamani ya shilingi milioni 250 za Kitanzania, ikiwa kama zawadi au shukrani ya yeye kukubali kujiunga na klabu ya Simba. Inatajwa kwamba mchezaji huyo klabu ya Simba ilikuwa kimhitaji kwa muda mrefu, lakini alikuwa akikataa kujiunga na klabu hiyo, na alikuwa anasemekana kwamba huenda angeweza kujiunga na klabu ya Azam, lakini baada ya ushawishi mkubwa ambao uliweza kufanywa na watu wa karibu wa mchezaji Faisal, Faisal ameamua kubadilisha mawazo yake na kuamua kukubali kujiunga na klabu ya Simba. Na leo hii bosi wa Simba Sport Club kupitia msemaji wa Simba Ahmed Ali wameamua kumzawadia gari aina ya Toyota ambayo inatajwa kufikia thamani ya Tanzania shilingi milioni 250, lakini pia inatajwa kwamba mshahara wake kwa sasa hivi ni milioni 18 ndani ya klabu ya Simba Sport Club. Wewe kama shabiki unalipi la kuzungumza kutokana na zawadi hii nono ambayo ameweza kupewa na uongozi wa Simba kupitia Mo Deuji? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado uja subscribe katika chaneli yetu, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na utakuwa upitwe na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumeki headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.